Mimi nataka kuongelea straight to the manda. Nataka kuongea kitu inaitwa affordable housing. Hii mambo na affordable housing, it is a scam. Yenye Ruto anataka kutumia kupea watu wake tenda. Sahi mfanyikazi wa serikali mali ako. Na muomba tukienda maandamane on date 2. Hata yeye ingie. Jua kuna vitu utaniambia, Ruto instead ya ongezee maskari pesa, anazidi kuwanyanyasa. Kwa mfano sahi, kulipa PAI, kama mshahara yako ni tuseme 50,000, 30% PAI inaenda hivyo. NSSF, 6%. Housing levy, yenye ameleta ni 3%. VAT ni 16%. Total deduction, inakuja 58%. So meaning, kama unapata mshahara yako, na to assume, kuna karoni una service. Iyo yote itakuwa over 60%. So chenye utapeleka nyumbani, itakuwa 40%. Sasa now assume uko Nairobi. Mahali utalipa rent ingine, mahali utakuwa natumia transport, mahali utakuwa na unasomesha watoto, utabaki na nini? So naambia wa civil servant, all civil servant, maskari wote, siku wenye tutaito maandamano na baba officially, na asha tangaza ni 32, pia nyinyi, mtoke, tuenda maandamano na nyinyi. Nikimalizia, kuna ingine tulikuwa tunasema mambo na fuel levy. Hii mambo ya nini ya fuel ni siasa imejiingiza huko. Na saa hii walisema ati tutakuwa tuna import mafuta kutoka Middle East na Kenya shillings instead of dollar. Hapa kuna ujajaisha ingia. Na that's why unaona hata ukilipa mambo ya KPLC. Kuna ile pesa wanaita fuel levy uweneeka dani hata kwa hiyo mambo ya stima. Mjue kitu moja, cost of production ya industry. Lazima kitu inaitwa mafuta ikuwe hapo. So hii ni lazima tu address na tuta address atakuwa hata hapa. Tunatuma wabunge wetu wote waazimio katika hiyo bunge. Niongeza dakika nyingine moja Mr. Speaker. Tunatuma wabunge wetu wote waazimio. Hii kitu wapigane nayo. Juu kitu ndio itaenda ikuwe corrupt, waingiza corruption ndani na nje ya bunge. Ya mwisho nataka kuongeza hiyo Okanga amesema. Huyo mbunge ni wa Gatondo South. Na it's a very unfortunate. Zile shule tuko nazo za Kiambu County tukianzia na Mangu. Mangu is a national school. Enrollment ya Mangu High School si ya watu wa Kiambu pekee. Na zingine ziko huko. So hiyo nataka mumsamee. Unajua Gatondo South inatoanga watu gani? Imetoa Moses Kuria na sasa ameanza hiyo nyingine. Sindio? So mtete kiu jamaa serious. Gatondo South ni kwa enda wazimu. Na huyo mwenda wazimu mwingine ya konyeri. Asanteni sana.